Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu ametujalia neema ya kipekee na majira haya mimi kukutana na wewe ama kusikika mbele zako kwa njia hii. Tunajua ni kusudi la Mungu na anaendelea kutusaidia ili tuweze kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu yake takatifu, namshukuru Mungu kwa ajili yako, namshukuru Mungu kwa wakati wote ambao tumekuwa tunauwekeza kwa ajili ya kumtafuta Bwana maadamu anapatikana, kwa sababu tunafahamu sote kwamba kuna nyakati zitakuja ambapo tutamtafuta na haitawezekana tena. Muda utakuwa umeshaisha, muda utakuwa umeshaenda sana. Kwa hiyo tuna kipindi ambacho tunatakiwa tuzingatie sana hili jambo. Kama tunakusudia na tunadhamiria kumtafuta Mungu, basi tuonyeshe nia kabisa ndani yetu, tutengeneze mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mimi naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na nimekuja kwa wakati huu ama kwa majira haya. Kuna hii taarifa nataka nikupe mapema kabisa, wala hatupotezi muda. Tutakuwa na ratiba ya mfungo wa siku tatu rasmi kabisa, unaanza Jumatano hii. Kwa hiyo tutaanza Jumatano, Alhamisi pamoja na Ijumaa. Itakuwa ni mfungo wa masaa 12. Yaani Jumatano tunafunga masaa 12, tunaingia Alhamisi tunafunga masaa 12, tunaingia Ijumaa tunafunga masaa 12 pia, na Ijumaa ndo tutakuwa tunakamilisha. Lengo la mfungo huu au maombi haya, kwa nini tunafanya hivi? Tunaombea washirika wote wa madhabahuni. Yaani mimi nakuombea wewe, mshirika mwingine anakuombea wewe, wewe unamuombea mshirika mwingine. Nafahamu wakati mwingine hatujuani kwa majina, wakati mwingine hatujuani, hatujawahi kuonana kabisa, lakini pata muda wa kutamka kitu juu ya washirika wengine. Unajua tuko wengi sana, idadi ni kubwa sana. Pata muda wa kutamka kitu. Kuna nguvu sana katika kuwasaidia wengine. Tumekuwa tukizungumza, kuna watu wanarudi nyuma, kuna watu wanaacha kwenda kanisani, kuna watu wanaacha kufuatilia mafundisho, kuna watu wanaacha kushiriki mifungo, kushiriki sadaka, kushiriki maombi, wanaacha kabisa. Na wakati mwingine kibinadamu unaweza kuanza kuwalaumu. Tunaweza tukaanza kuwa na kauli za kuwalaumu. Lakini kuna asili fulani ya adui ambayo inaendelea kuwavuta nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikusaidie na neno la Mungu. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivi: ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Lakini kitu ambacho na kuonyesha hapa ni kwamba tumesisitizwa kuungama dhambi zetu sisi kwa sisi, yani mimi pamoja na wewe, na kuombeana. Tusiache kuombeana. Kuna watu wanarudi nyuma kwa sababu ya shida walizonazo. Hawana backup, hawana mtu ambaye at least anaweza akamtia moyo, akamshauri. Yuko mbali, anajiona yuko peke yake, anajiona ametengwa. Anatamani kweli kuendelea na wokovu lakini inashindikana. Anatamani kweli kuendelea kumpenda Yesu lakini anakutana na magumu sana. Yani amebaki na kivuli chake. Haoni msaada kushoto kulia. Haoni msaada mbele wala nyuma. Hali yake imekuwa ngumu sana. Hawa watu wapo. Unajikuta anatamani, anapambana awezavyo mtu huyu. Anapambana sana usiku na mchana asimtende Mungu dhambi. Lakini anajikuta anaanguka. Lakini anajikuta anarudi tena kwenye upotevu. Anajikuta anaingia tena kwenye changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana mizigo sana na wanatamani kupata pumziko. Wana mateso, wakati mwingine mizigo ya kifamilia, wakati mwingine mateso kwenye ndoa. Mtu anaangalia haoni kabisa tumaini. Haoni kabisa tumaini. Hata ile hamu ya kumfanyia Mungu ibada inakata kabisa. Hatuna muda wa kumlaumu mtu. Hatuna muda wa kumsema mtu vibaya wala wa kumsimanga mtu. Ila tuna muda wa kusogea mbele za madhabahu, mbele za kiti cha enzi cha Mungu Baba, na kuwasogeza hawa watu. Kusogeza majina yao, kuwasogeza hawa washirika wenzetu ili Mungu aweze kuwakumbuka mahali walipo, Mungu aweze kuwasaidia. Maana wakati mwingine mahali walipo hakuna hata mtu ambaye anaweza akamtia moyo. Hakuna hata mtu ambaye anaweza akamfuta machozi. Hakuna hata mtu ambaye anaweza akampa hata neno la faraja. Unajikuta anapitia magumu sana. Labda nazungumza na wewe. Kiukweli haukupenda kabisa kurudi nyuma. Haukupenda kabisa kuchukia kanisa, kuchukia mafundisho. Lakini kwa sababu unapitia shida, najua, najua. Wakati mwingine ni magumu sana na kufanya urudi nyuma. Haupendi kabisa kurudi nyuma. Lakini ile hamu ya kumfanyia Mungu ibada imekata, imeondoka taratibu. Na nikwambie tu, hamu ya kumfanyia Mungu ibada inapoondoka, shauku ya kumfanyia Mungu ibada ndani yako inapoondoka, hali yako inazidi kuwa mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 2, neno la Mungu linasema mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Kila mmoja ana nafasi ya kuchukua mzigo wa mwenzie. Biblia kwenye Yakobo inatuambia tuombeane. Tuombeane sisi kwa sisi. Hapa kwenye Wagalatia tunaambiwa tuchukuliane mizigo. Mimi niwe na mzigo kabisa kukuombea wewe. Wewe na mzigo kabisa kumuombea mwingine. Nafahamu wengine tunafahamiana humu kwenye magrupu. Unaweza ukawatamka kwenye maombi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haijalishi hata kama haumjui mtu hata mmoja. Tamka tu washirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Tamka tu washirika ambao tunaendelea kuhudumiana pamoja hapa. Mungu awakumbuke. Ni maombi ya siku tatu. Unavyomuombea mwingine, kuna mwingine anakuombea wewe. Unavyolia kwa ajili ya maisha mwingine, kuna mwingine analia kwa ajili ya maisha yako. Unavyopaza sauti kuwatamka wengine kwenye maombi yako, na kuna wengine wanapaza sauti kukutamka wewe kwenye maombi yako. Usichukulie kawaida. Usichukulie kawaida. Tusaidiane. Mimi naomba kwa ajili ya wote, na nimekuwa nikifanya hivyo kwa ajili ya wote. Natengeneza msingi mzuri sana wawe kupata neema ya kuombea wengine. Unapoombea wengine, kabla Mungu hajamtendea huyo unayemuombea, huwa anaanza kukutendea wewe. Anakupa nguvu wewe. Anaona vile ambavyo unajitoa kwa ajili ya wengine. Na hii ni ibada njema sana kuwasaidia wengine kwa maombi. Tusiache kufanya hivyo. Tuungane pamoja madhabahuni. Kumbuka ratiba hii inaanza Jumatano hii ya tarehe 15. Tunaenda Alhamisi, tunaenda Ijumaa tunakamilisha. Maelekezo mengine yote nitakuwa nakupatia kwenye grupu. Hakikisha tunashirikiana pamoja. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu. Tupo kwenye nyakati ambazo adui anafanya kazi kwa ukubwa sana. Adui analeta shida nyingi kwenye maisha ya watu. Adui analeta matatizo mengi kwenye familia za watu. Adui analeta uharibifu kwenye ndoa za watu, kwenye masomo, kwenye kazi, ili watu wapoteze concentration, wapoteze bidii ya kumtafuta Mungu na kumwabudu Mungu. Waanze kupambana na mahitaji yao. Na hiki ni kitu ambacho kinatafuna watu wengi sana sasa hivi. Watu hawana nguvu ya kumwabudu Mungu. Watu wako bize na maisha yao. Watu wako bize kupambana na matatizo ambayo wanakutana nayo kwenye ndoa. Watu wanalia, wanatafuta counseling, wanatafuta washauri wa ndoa, washauri wa maisha, lakini wanasahau kumwabudu Mungu, kwamba wameumbwa wamwabudu Mungu. Tumepata neema madhabahuni ya kuombeana. Na Mungu ni mwaminifu, aliyeliruhusu hili. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, aliyeruhusu jambo hili. Anakwenda kumsaidia mmoja baada ya mwingine. Haijalishi wingi wetu tulionao, anakwenda kusaidia mmoja baada ya mwingine. Kuna mtu unamjua, mtaje kwenye maombi yako. Haumjui mtu, taja washirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Mtaje mtumishi. Tuombeane wote. Tuombeane wote. Na tutatoka tukiwa imara sana. Hautakuwa tena na roho ya kulegea kwenye wokovu. Hautakuwa tena na roho ya hofu kwenye kumtafuta Mungu. Hautalegea tena na kurudi nyuma. Utakuwa imara na jasiri kama simba. Mungu akusaidie sana. Asante Yesu Kristo, kwa sababu kila mmoja aliye tayari na atakaye shiriki maombi haya, unakwenda kumtia nguvu, unakwenda kumsaidia anavyoombea wengine, unakwenda kumkumbuka na yeye. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.